Mama angu ni mjamzito. Na mimi nipo tumboni mwake. Tumboni kwa mama, nakula vyakula vizuri. Mama angu ni shujaa. Anapenda mfanya mazoezi na mimi. Nakukumbusha mama, kuwa makini na ugonjwa wa corona. Tukitoka mazoezi tunawe mikono na sabuni na maji yanatiririka. Mama, naomba usishike watu mikono. Usishike pua, mdomo na macho yako mama. Na uvae barakoa. Itapunguza maambukizi ya corona. Na tukienda kliniki, basi lazima tukae mbali mita moja na watu wengine. Nakupenda sana mama. Kuwa shujaa kama mama yangu. Jikinge na wakinge wengine. Ukipata dalili ya corona, piga simu namba 199. Asante sana wazee wa afya. Endelea ya jamii, jinsia na wazee na watoto. Bye.